Richard Michel, Bahati Sara, Boni Max, Kosa ya nani? Mapacha ya wakongomani na binti mtanzania, Kosa ya nani? Watoto wa Katanga, tumewaletea filamu mpya ya wakongomani na watanzania, Kosa ya nani? Mapacha ya wakongomani na binti mtanzania, wameingia katika mapenzi ya kutatanisha. Sikose kutazama filamu hii, ina mafundisho bora, itawasaidia katika maishani. Tá assombrado, Fred.
Quill. Lakini mdogo wako Alex anafanya ana vitabia tabia vile vitabia tabia simuelewelewe hii ndio fanya galaka. Mbona mjanja sana? Mbona mshini wake mimi ndio fanya galaka? Ah, mtu afai kuwa hivyo. Yaani mkalamusi kwa kweli kama ulivyoongea hapa. Ifomu za veneni. Jo tabia yake. Ah. Ah, nitajitahidi. Acha nilale hapo. Nisachoka bwana. Je, mambo yako ni? Leo ifomu za veneni. Mimi ndio ndo kwa hiyo. Ndio mimi sasa. Ni ifomu za. Uko kwenda kesho? Moiska tu mitawala ana sutenire hivi ndio. Sawa, sinaenda kupiga. Haya. Nimependa. Anapima tu.
the fuck? Pardon, on va vous déranger. Mille affaires pour réception, c'est moi, ma chambre d'hôte, Naïcha.
kumbatia paka nyuma hii. Nisikupitie? Subiri kwanza. Mbona una haraka? Tena mbona unasogea? Kwanza umeshanichelewesha. Pili, unaniambia kwamba machumba yamemalizika. Una maana gani? Mbona sikuelewi? Tena unacheka. Sitaki kunichekesha bwana. Kwanza ushanikasirisha. Ana sema ni mwaya. Mashamba yalisha. Ndio maana mimi kuleta hapa. Esekrite kwa kama tunaenda kushuku vile tukutoa kusipijua kule tunaenda kumpa mimi. Bata tafuta kutua. Tuikale hapa tulale pamoja. Nita kuchunga. Hapo ndo endelea kuota ndoto. Mimi na wewe chumba kimoja. Haiwezekani tena tanda moja. Njoo nikuproteje afu kama wanapatikana. Bwana kwa mita mwaspike nini ile sauti kubeba. Mimi na mlomba yeye. Unajua wewe mpuzi sana. Ulileta hapo hotelini ili unyo nifanyie upuzi wako. Wewe ni Mtanzania, wewe Tanzania uyue kumbe ni mdogo wa homu. Bangu tu baba, banachangia bibi mwe. Wewe uyue ni? Eh? Una maana gani? Wewe mpuzi sana wewe. Nenda huko bwana. Usimpotezee muda tu. Nampiga. Nampiga kwa sababu wewe mjanja sana. Usisabu hiki manifamisha hiki. Basi mbina zao kuchejesha. Na mbwa nisamehe. Kapana. Na mbwa nisamehe. Ufamisha. Na mbwa nisamehe. Kapana. Unafamisha mu makusudi. Si kufana kwa makusudi, shakegiangu. Na mbwa nisamehe. Usinikasirikie, mbwana mazira hivyo. Kushimba, mbwana kuonesha kushimba. Kwa na shimba. Oh, tunalala wote basi. Sasa unataka nini? Kwa nini unaona asira hivyo? Hebu punguza asira basi, tuzungumze, tukae chini, tafakari. Kwa nini umenikasirikia kwa nini? Umetaka nini? Songea basi tumalize. Ongea bwana. Unataka nini basi? Mimi nataka moba. Moba? Moba ndo nini? Moba. Mimi napenda moba. Ushikale hapa mimi jamaa sema. Nini kaka mbona sikuelewi? Unasema kule mrukuye? Wapi tena? Kule mrukuye. Babe, tulichelewa kurudi ndio maana tunarudi asubuhi. Ewa. Wewe. Ukwa wapi na bibi yangu Isa? Pa kule mimi kuonesha kamera mimi njoo tukawisha sana. Tunashinda kwa usiku njoo wa security. Tulala kule ndani mimi mweka tumshamra yake pia. Mrudi hapo. Jana Isa. Ni kweli, ameongea kweli. Dollar figures, hustlers moving out of rentals, all the wars mentally. Having sushi down in Nobu, strapped like an Afghan soldier. Nowhere to go to, so it's pain.
No survivors, only riders on my rider. Murder rate rises, stalking niggas on their IGs. Never IB, still solo, Under Armour still polo. No wire, on fire, my desire for fine things make me a liar, a shooter. Getting high, feeling like it's voodoo. 9 lives, SK with the cooler. Machiavelli and Harari, still B-I-double-G-I-E. I pray you smoke with me. Go to bed with a kilo, like Casino, Janet Reno. We all we got money. Dollar figures, hustlers moving out of rentals. All the wars mental. Having sushi down in Nobu, strapped like an Afghan soldier. Nowhere to go to, so it's bang. No survivors, only riders on my rider. Murder rate rises, stalking niggas on their IGs. Never IB, still solo, Under Armour still polo. No wire, on fire, my desire for fine things make me a liar, a shooter. Getting high, feeling like it's voodoo. 9 lives, SK with the cooler. Machiavelli and Harari, still B-I-double-G-I-E. I pray you smoke with me. Go to bed with a kilo, like Casino, Janet Reno. We all we got, the Creed and Nino. Pretty cars in the driveway. Alex, mishina bumbafu wa kubeba bibi yako nyende kwa mpele kwa mambo mambo mbaya. Mimi na naye jana DC tulango ku studio. Unaiyo ku filme tu nikushimu kushima ile kala unalala. Tulango ku studio and by. Eh, unaona bintu bana tumika bintu vya pepa pole pole chunga image pale inatoka. E pia mimi napita naye pa Irus business. Jo kubeba manguo anafala bia mu clip. Sawa, mimi ashiki. Fute. Ndio ndotosha pisani pro. Jola kutosha kutanzania na mimi. Simi nakuambia kama gari yangu imemalizika mafuta, nipe dakika mbili tu naenda mara moja. Wananisubiri huko bwana. Mimi sipendi na kindu kyangu. Cheza na kya bwana wako alikutosha kutanzania. Ana mimi. Unaniambia na ile maswali yako ile. Shemeji, wewe vipi? Ah, wewe vipi unajua huko ni kutanzania. Chukua mbele kuguye kule. Cheza na kalamu huko leo unaenda mbele wapi? Naenda kazini. Naenda wapi? Naenda kazini. Jovi. Naenda kazini umfuata mume wangu. Naenda kazini umfuata wala nifanyisha feri. Mimi nakupatia 4 minute uende na motoka nilushe. Basi sawa. Sio na una sabu tena fungu. Roko ke pasia ni. Toka mbele ubebe fungu. Angalia mtu. Ude pasia nini? Usiende kubungana na motoka yangu mita kufa kibaya. Basi mambo mambo yako haya inafikia mpaka na sasa ufungue ya gari. Wende. Sawa basi. Shimsha kuambia kama sasa jo vile anakala. Lakini yeye mgumu sana kwa kuelewa. Wewe unaendelea tu kubebea moto yake njoni. Baby, mimi gari yangu iko imemalizika mafuta. Ningefanyaje sasa? Shimsha kuonesha vile anakala. Twende. Hata kama. Twende. Twende. Trouble in my life, I'm walking.
Sitaki soda yako na sihitaji. Umenielewa? Ondoka huko. Sasa semeti. Rose. Unajua wewe ni Mtanzania kweli? Ni kweli ni Mtanzania huyu. Dollar figures, hustlers moving out of rentals, all the wars mental. Having sushi down in Nobu, strapped like an Afghan soldier. Nowhere to go to, so it's pain. No survivors, only riders on my rider. Murder rate rises, stalking niggas on their IGs. Never IP, still solo, Under Armour still polo. No wire, on fire, my desire for fine things make me a liar, a shooter. Getting high, feeling like it's voodoo. Nine lives, SK with the cooler. Machiavelli and Harari, still B-I-double-G-I-E. I pray you smoke with me. Go to bed with a kilo, like Casino, Janet Reno. We all we got money. Dollar figures, hustlers moving out of rentals. All the wars mental. Having sushi down in Nobu, strapped like an Afghan soldier. Nowhere to go to, so it's pain. No survivors, only riders on my rider. Murder rate rises, stalking niggas on their IGs. Never IP, still solo, Under Armour still polo. No wire, on fire, my desire for fine things make me a liar, a shooter. Getting high, feeling like it's voodoo. Nine lives, SK with the cooler. Falei uma banga, sabe? Ah, não, viu? Hey, baby! Sikia mbundu wangu. Uko na akili kweli wewe? Bwanako asina ako. Sasa kweli. Unataka nini? Hivi, unataka nini? Mimi nasikia mvumo wa kulala mule mwa mimi wewe. Mimi nakao kulalisha kwa mimi. Yaani umeamua kunifuata hadi chumbani kwangu? Yaani Are you mad? Koya. Wewe una wazimu? Koya.
Yale ameshapita yale ya hotelini. Umenielewa? Usiniharibie ndoa yangu bwana. Niache bwana, niache, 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 niache bwana. Nitakuitia mwizi wewe. Niambani. Niko tayari kwa ajili yako. Swali la kufundisha. Unajua mimi na wewe tayari. Kaka kamshanta divorce yake. Sisi ni wakongo maita divorce. Sisi tunaita talaka. Umeelewa? Kinachokushangaza nini sasa? Hakuna ya kunishangaza. Haya, fuatilia yanayokuhusu. Semenja wewe ukaenea kwenye staili hiyo. Fanya chochote bwana. Mimi naweza kumtengeneza plant. Eh, plant. Wewe ndio fundi plant. Aya. Sitajua mwisho wake. Mwisho wake vipi? Fungata cha kwako chote kilichotaka kuondoka. Naondoki. Naondoki. Ah, kwa tuendelee na mambo yetu. Tulishia wapi? Inabidi tumalizie au sio? Nimeshachoka. Wewe bado kuchoka, kuchoka, kuchoka. Sozo yangu kana wewe hivi na soko la damu na nina kwa shule au kupisa na kazi zako. Kilichonifanya leo nikulete hapa na kukuambia mambo fulani kwa sababu ninayo ambayo yuko katika moyo wangu muda mwingi, lakini nilikuwa sijapata nafasi kubwa sana kusema nitakaa na wewe hivi tuongee. Ila kwa sababu leo tumefanyikiwa kukaa dakika 2-3 nimependa zaidi. Unajua Bof, kuna kitu ambacho dada yangu na ndugu yako Ale. Pardon mbele. Sawa, ile mambo ananiambia utaku niambia mretulu. Jua afyote nisi kunyachi. Shinoa sari jio na nipita. Utaku niambia mretulu. Lakini ilikuwa mumu kuambia mbevu zaizi. Safari zio sari nene. Ami kwenye utaniambia mretulu. Bof. Aba sayo na jini. Sawa, utaku wana mretulu, eh? Jio sari nipita. Aya, santi. Minipo wapo babu na ngaria mufu. Pofu, wala sielewe ni nini. Sielewe katika hii nyumba, jini gani ameingia.
Rosa, sasa wewe unatafuta nifanye nini? Tuone. Tutaona je? Ile sawa ubibiwa wapundua. Nitakuwaje sasa? Kakako sio tatizo. Ya kakako niachie mwenyewe. Nitalitatua hilo shida lisikusumbue. Unajua nakupenda wewe. Kwanza najuta hata kwa nini niliolewa na yule kakako yule. Mshamba kwa kweli hajui chochote. Nakupenda wewe kwa sababu ingekuwa hata wewe ndio ulikuwa kunioa huko Tanzania. Isingekuwa yeye. Unafikia kuniambia yake kama roho yako afa. Sio vipi? Yeah. Biko pa hapa moyo. Yuko saa yeye alilima mashamba, anapanulia. Anaotesha. Mimi naanza kula bure. Aone vile biko paka bia, basi mimi nakula bure mimi. Una maana gani? Bwana sikuelewa. Nikusema je? Sheni bwana. Wako bibi yake mimi natoka na wewe. Aone vile biko paka. Paske mina leo mpundekala wae mpumbemeo kubibi yangu. Hapana, mimi sitaki tena kujificha ficha mimi na wewe. Kwa sababu tayari tumependana. Sasa na mimi tutenifanya je, ili saa kubibi wa mkubwa wangu. Eh? Juni, hakuna maeni kutomboshi. Sikiliza nikwambie. Hai maneno yasikusumbue. Mimi nataka mimi na wewe tukae nyumba moja, tufunge ndoa kanisani, tuzae watoto, ndo maana yake. Ina maana unielewe? Sasa yeye tutamweka wapi? Atanisula kakako wewe niachie. Hiyo sio tatizo. Mimi mwenyewe nitajua cha kufanya. Tayari ya kufanya? Yeah, nitajua cha kufanya. Sawa. Yeye sikusumbue kabisa. Shaulala. Nasa shaulala. Ushinishike bwana. Nini? Hivi mimi ndio kitanda chako au? Nikilala kinakuhusu wewe nini? Kishere cha nini? Usisumbue bwana. Nishachoka. Niache nilale. Mimi nakuuliza, basi usho. Hebu niache. Unataka nini? Sasa ni nini? Sikuelewi, mbona nishikashika? Mimi shukuru. Uelewi nini sasa? Wewe mtoto mdogo. Usinisumbue bwana. Au unataka nikuachie kitanda hiki? Nini ni bibi yangu? Usinishike. Mishi umbrani? Tanda nene isi. Lala huko na mlale. Nasema usinishike. Sasa unatafuta nini? Sikutaki tena. Umeelewa? Kwa taarifa yako, nataka talaka yangu. Divorce? Ndiyo. Nimeshapenda mwanaume mwingine. Umeelewa? Na usinichanganye bwana. Kwa hiyo sikupendi tena. Sikutaki. Divorce.
Sasa, unawaza je? Njoo penye hapa mimi nakuita njoo ukulaka. Hapa bisha ulipitia. Chuo kitu mependa kuonesha. Hapa mimi nasa ufanyashi. Na, nakwambia. Tukwangu hapa mikuwa nakulaka. Hapa mikuwa nenda. Fua nguvu sana ya kumangarei. Unapata mwanaume, vunja hata mkono. Ya kuambia kia, analoma ile divorce, anapata mwanaume mwingine. Jo fila nasema, seko na garso mwe hivi. Na shige. Tukasi sana kuchu. Kwa wanako. Eh? Unafanya nini Rose? Unafanya nini? Eh? Unafanya nini? Asa tatizo iko hapo. Wewe uyo asema kiyomo hii nyumba ya tute kala mona wewe. Ni vitu gani unafanya? Na siku ile atazungula akasema mimi natoka na wewe. Tutafika wapi? Mimi nimekushangaa. Akijua si ndio vizuri mimi na watu waone. Eh? Ina maana utanioa? Nitakuoa tu sasa. Mimi tebianza tia kumpiva mkubwa wangu. Eh? Eh? Una maana gani? Unaniuliza ni maana gani eh? Hivi wewe auyue maana? Utaiua maana wakati ile atayua mumu nyumba kama tutekana mwana wewe. Nakupenda lakini uelewe. Nishika boka. Ni boka Rose, ni boka. Kanenda huko. Hapa ni njuu desha mwendo desha iko hapa takawa tu tafuta desemene mina wewe njoo nabakia mkuu hapa nyumba shituko mapondo desha foko wewe na ile nguvu ile ya kusema ni bibi wa ndugu wangu mina shuo shikeka vile aliniambiaka vile alipendaka divorce choba mimi ashikia sisi misha kona sisi pia wewe uko choko mwanaume uko pampango kama unaona mwanaume garçon pika na shikia kama una mwanaume mambo ya telefoni funga gani kufunja unifunja tu naipika hata chini. Mashiki, pale tumia kuachia vile, juu mia kuachia mikono yako. Shachia tawe mambo ya ndugu wake. Ndugu wake ile mambo ya mwangaria. Mashiki, unasema nikipate ule mwanaume mwenyewe na mtombosha. Baba, wewe mwenyewe ubie huku lekea. Kana upata pika. Mashiki. Njoo ni tu nilipitia tu kwa maana mpaka ile mimi nakwambia njoo paka hii. Uende na Mungu. Mimi na mimi nafukuzia nikamone pa filmi yayo. Kocho wa mazembe. Ni kuna era ndifu pale. Sawa na mimi afika hapa njoo. Sawa. Thank you.
unanifuata na huku sitio? Alex, kaka yako. Kaka yangu Alex, nini sema? Kaka yako ametambua kila kitu kuhusu sisi. Kaka yako. Unasemea mubie ni vitu vya kweli? Kaka yako amejua uhusiano wetu. Anajua je? Anajua je? Anajua je? Hata mimi sielewi. Urumwambia je? Urumwambia je? Sikumwambia. Mimi nilikuwa bafuni naoka. Ndio nikasikia viatu na nikadhani kama wewe. Ndio nikakuwa nimekuita kwa majina lako. Eti wewe mpenzi wangu na nikataja jina lako. Urusemea bila. Urusemea bila nini? Sikuelewa. Sikujua kama anakuja yeye. Sikujua kama amesafiri. Unyache, nitembee nikimbie kama ni wapi mbele nikapunguze. Sasa ndio baby. Nitafuate. Turudi nyumbani. Tukachukue kila kitu. Nirudi nyumbani mimi niende kwa nyumba. Tukachukue pesa. Mimi senda. Twende tukachukue vitu vyetu. Tukachukue na passport yangu twende Tanzania. Nakwambia kila kitu kimeharibika. Twende nyumbani kwangu. Hakuna cha kufanya tena. Sina haraka basi bwana. Amna. Hawezi kukua. Shule ndugu yako bwana. Siondoke. Tuondoke. Niambia mafukuzia wapi? Alexi. Mimi nitakusikia. Unaona? Sana munyumba. Sawa njom kalamushi star fau star Alex, umemua mdogo wako kwa nini? Wamkatili sana. Wewe sasa kufa.
close.